Okay. Wanaua watu ni ngumu sana wewe kuprotest ama kuja town. Kwa urahisi zaidi ni kwamba kuwa sasa hivi kulingana na leo vile kumekuwa hapa Nairobi, kumekuwa na shida mingi kwa sababu kuwa askari wametusumbua sana, na si hatukuwa na ubaya. Wakenya walikuwa tu na amani, walikuwa na maandamano ya amani. Alafu ila tuna shida moja pia tumepata, kwa kuwa tunauliwa kila siku kila wakati, lakini maandamano yetu hayakuwa ya amani, hayakuwa ya shida. Ilikuwa ya amani, sio? Hawa wote unaona hapa, hakuna mtu alikuwa na vurugu na mwingine. Ila kuna mambo tumeona yalikuwa yanafanyika, kwa kuwa askari wamebeba pikipiki za watu, askari wamekuwa wakipiga watu tear gas, kwa kuwa askari wamekuwa wakipiga watu live bullets zenye niko nazo. So yani, sisi kama Wakenya tunaghadhabika sana na tunaumia. Na unaona venye inaendelea, bado mtatokea kuja? Lazima tuendelee kutokea, kwa kuwa sisi ni Wakenya na sisi ni Gen Z, na lazima tutetee. Na sio kwamba tunajitetea sisi, tunajitetea familia yenye inakuja. Kweli ukiangalia sisi ni sawa, sisi tunafanya kazi, lakini kuna wale watoto ambao tunalea, wale watoto tunalea hawajui sasa watakuja wakute Kenya gani. Nikiongea hivyo nazungumza kwa sababu pia sisi tulikuta tumepiganiwa, na waliotupigania ndio maana tuko hivi sasa. Hata sisi lazima tuwapiganie ili wao wakikuja wakute nchi nzuri. Nashukuru sana kwa hayo machache.